na na yo, baby. Meti na ita nyanyu ke ye ya ngarengi shon. Iye na na yo, baby. Mai shopo na na muka matiri kongang. Naito tenye kuna miure. Mai shopo kilbe te miure. Matiri kongangang miure. Nimijo haro ite kendo amumara. Kaisho ake boki nata. Kaisho mali wongera. Naitutu, naitutu mai. Kesiba gasha miye. Naitutu, naitutu mai. You my love. Naitutu, naitutu mai. Kesiba gasha miye. Naitutu, naitutu mai. You my love. Tingai, eh eh. Naiti si panda ulai alang ye. Metin jaman, eh eh. Oh, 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 oh.
sege yar gari sege gel maran ama lo beria mai se yes ngoliu mama walale mai do moranga il maran sirdai nada ngari cuida mama aya de sebu sirdai mama walale nemiga saba mu miol sirdai nada ngari cuida mama Sasa hapa ndipo sakramenti na ndoa inaingia. Watakapo toa maneno haya, basi tunaanzia kwa James. Mimi James Leshoi na kupokea wewe Caroline Lengoris uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Makofi! Aya, basi tusikie Caroline naye. Mimi Caroline Lengris na kupokea wewe James Leshoi uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Haya, makofi. Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana audhibitishe kwa wema wake. Apende kuwasidishia wingi wa baraka zake. Alishaunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Kashamu kashamu ngai, gaidido nabo. Gaidido subat nadi ngai, nadi nchama nai. Kashamu kashamu ngai, gaidido nabo. Lengres, pokea pete hii, iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Makofi. Mslashoi, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu. Na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi. Thank you.
Oh,
Ora da samana
Oh,
Thank you.
Mama,
Oh, man.